hapa nilikuwa naandaa set nikiwa Dubai. Nilipenda sana hii sehemu, so I decided to do some tutorials here. Nifanye na matangazo ya dukani. My husband is always there to help. Nikavipanga vitu vyangu vya makeup as you can see. Kwa hiyo stay tuned, nitawekea madarasa mapya very soon. I'm so excited. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, nikukaribisha usubscribe, uendelee kupata vipindi vingi sana. Vipindi vingi viko vinaeditiwa ili muweze kupata kuona vitu vizuri na muweze kujifunza vizuri wote kwa pamoja. Karibuni sana Tiffany Stores dukani kwa ajili ya kupata vifaa vya makeup ili wote twende sawa. Kwa hiyo ambaye haujawahi kufanya makeup, unapenda makeup, karibu dukani kwetu, chukua vifaa na utapata mafunzo kokote uliko kiganjani mwako. Tunawapenda, tunawakaribisha sana. Kwa watu walioko mikoani, tunawatumia kwa uaminifu mkubwa na tutorial mpya zinaanza kuwekwa very soon. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, tunawakaribisha madarasa yetu ya live. Tunafundisha bure kabisa endapo tu utanunua vifaa kutoka kwetu. Karibuni.